Mwanangu sikilewi. Uelewi? Jana nakumbuka kabisa. Nilikuja kwenye banda la mbuzi kule, nilienda kuchukua mbuzi nikachinja. Miguu nikaja kuitupa huko ndani. Umeelewa? Ehe. Sasa leo nakuja kumfukua Mungu bwana sioni. Sasa naona miguu kule afu naona mbuzi. Mnaelewa? Afu unajua kabisa mbwa wangu alivyokuwa mkaa. Mjo kwanza. Mbwa huyo. Njoo nisaidie. Wewe mimi namuogopa. Ile pale afu na mbuzi ule ka. Wewe unasema kule kuna mbuzi. Kuna mbuzi angalia kule ndio. Jana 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 ulikuwa umevuta. Jana. Ah, ai angalia kwanza. Ah. Kuna mbuzi kweli? Kuna mbuzi angalia. Mbwa wako mwenyewe mkali kweli. Mbwa mkali, uangalie huyo mbuzi. Unaona miguu ile ndefu zile? Nini? Ndio mbuzi mbuzi huyo. Baba, jana umekula mbwa. Wewe, hebu wa kachoni, hebu acha huko. Anaambia mwambie atalisikia ndio umekula mbwa. Wewe nisikilize kwa maana. Ah, nisikilize kwa maana. Huyo mbuzi. Ndomba. Unaona mwe ndani? Tukiingia mwe ndani bwana kwa sponge na sufuria nimepika roast. Tena mpaka sasa hivi ndio ukitaka nini upakulie ndipo. Umeelewa? Changanya. Wewe ni si. Jana mimi nimechinja mbuzi, umeelewa? Nimechinja mbuzi. Kama kuna wenzo wamekuja kunifanyia mchezo mimi, wamemuiba mbwa wangu. Wewe. Ah, mbwa wangu. Jamani. Mimi nakwambia ukweli, umemchinja mbwa. Mbwa. Umemtupia mbuzi miguu ya mbwa. Baada ya kumtupia nani mbwa miguu ya mbuzi, umemtupia mbuzi miguu ya mbwa. Ndio mwanangu. Bangi sio kitu kizuri. Acha bangi. Oh mama, mimi nishaacha kitambo. Hamna hizo tabia niliacha. Mimi nakwambia na kuona mwanao bado unavuta. Unakataa. Ona sasa umekula mbwa, umeacha mbuzi. Banda hilo la mbwa umefungia mbuzi. Kala mbwa. Sikiliza nikwambie kitu. Mtu yote anayevuta bangi, mshauri huyu. Acha bangi. Acha bangi. Mtu yote anayevuta bangi hawezi kufikiria kuwa na familia. Hawezi kujenga familia yake kama anayo. Hawezi kufikiria kusomesha watoto. Kwa hiyo hawezi kuwa na maisha ya mbele wala muendelezo wa maisha mazuri. Jamii itakuchukia, familia itakuchukia. Yaani wewe utakuwa hauna maana yoyote duniani. Lakini sababu ni wewe, bangi. Naomba niwape kisa kimoja. Ndio. Siku moja nikaenda kwenye nyumba ya mtu. Anayevuta, kuna kijana anavuta bangi kama wewe. Kakalia TV jamaa anaangalia coach. Mimi yodi karibu kakalia TV. Wewe unafanya nini hapo? Sinaangalia TV. Wewe. TV kwa? Si hapa naangalia mechi ya mpira mimi. Kakalia TV. Nikamwambia mbona umekalia TV unaangalia coach? Ndio kama anatoka usingizini. Da. Mbona? Bangi hiyo.